Gachagua nakuomba leo, hii mjadala wachana naye, iondokee. Kama ningeulizwa uwe jenga Mungai. Asanti sana waandishi wa habari kwa nikubali tuzungumze na ninyi siku ya leo. Mimi jina langu watamazamaji ambao mnatuona, naitwa Mheshimiwa Jenga Mungai. Na mimi miaka ya mbele nilikuwa mjumbe wa Moro, na nilikaa Moro kwa miaka 20 paka kama mjumbe wa huko. Watu wa Moro walinipatia heshima kunichagua uchaguzi mara 4 ikifuatana. Na bado ninawashukuru sana. Siku ya leo nimekuja tu kusumuza kwa sababu ya yale mimi naona yanaendelea katika Kenya saa hii. Na mimi nakuja kuomba usalama Kenya na amani Kenya ni ya muhimu kuliko madaraka au kuliko chochote. Nimekuja kuomba mimi huu mjadala wa kumuondoa naibu wa rais. Mjadala huo si mzuri. Nasema hayo wa Kenya munisikize kama ni kweli au si kweli. Huo mjadala umeleta mgawanyiko mbaya kabisa katika Kenya. Umeleta ukabila na ukambira unazidi kuchimbiwa uwe na nguvu sana Kenya. Huo ni mjadala ambao hautakiwi kuja Kenya wakati kama huu. Kenya ina shida nyingi kuliko kumuondoa Gachagua. Kenya ina shinda nyingi ya kujadiliana kama mijadala katika ndani ya bunge na nje ya bunge. Kwa sababu ya tabu ambazo watu wako nazo. Kuliko kumjadili Gachagua mumuondoe, mkimuondoa mmemaliza nini? Mmesaidia nini? Nini hamuna acho cha kupigia Gachagua break wakati anazidi sana mnapiga break. Sio na mtoka ikimbia sana inapigwa break. Inasimama. Siasa ya Gachagua ni kitu mnaweza piga break na isimame. Lakini siasa ya kumuondoa Gachagua katika hicho kiti imeleta mgawanyiko mkubwa. Na wazee kama sisi hatungetaka hiyo. Mgawanyiko ulikuwa kule mbele miaka ya huko tumetoka. Lakini hautakiwi uwe kama wakati kama huu. Saa hii wa Kenya. Tutapigana kumuondoa Gachagua au tutapigana na ile matabu tuko naye? Mukiangalia yale mambo ambayo yametukumba hivi karibuni siku ambazo zinaendelea. Tumekuwa na migomo ya walimu. Tumekuwa na migomo ya wanafunzi. Tumekuwa na migomo ya madaktari. Tumekuwa na vijana majenzi. Tumekuwa na mambo mengi. Mambo mengi. Tuko na kilio kikubwa cha kina mamboga. Tuko na kilio kikubwa katika boda boda. Tuko na kilio, vilio vinatoka kila pahali. Na msifikirie ati ni kiongozi tu ambaye amechaguliwa anaweza kusikiza kilio cha wananchi. Hata sisi tukiwa wazee tunasikia, ni watoto wetu, wengine sisi ni babu yao. Na ndio kwa nini tunasema shida ambayo iko Kenya ni nyingi kuliko kumuondoa Gachagua. Tulizeni siasa. Endeni siasa pole pole. Na mimi namuomba rais wetu. Rais wetu wewe ndio baba wa taifa hili. Na kilio ni kikubwa, wacha mimi nikwambie kwa sababu mimi najua unajua zaidi. Unajia zako za kujua hata kuliko mimi, lakini kilio ni kingi sana. Na kuomba tu kwa unyenyekevu kama mzee ambaye niko ndani ya siasa. Na ninakuomba nikiwa mwenyekiti wa wazee wa makabila yote katika wing ya Council of Elders katika chama cha Jubilee. Baba, una uwezo mwingi wa kusimamisha huu mjadala. Ukiwa huwezi kusimamisha kabisa, unaweza kuahirisha. Tukigoja mambo gani yanaendelea? Kwa sababu kilio ni kikubwa. Kama wewe mwenyewe baba au rais, wacha nikuite rais. Kama wewe uliweza kusimamisha mambo ya finance bill, wajumbe ambao wamekataa walikuwa wamesema hawatakubali. Ulipoanenea mara moja wakakubali kwa sababu wana heshima kubwa sana na wewe.
kama vile wa Kenya wana heshima kubwa na wewe kama rais wetu. Ni kwa nini uwezi kuwaita hata sasa uambie hii mambo wachaneni nayo. Inaweza kuwa mlango wa kufungulia mambo mengi ambayo hayako Kenya. Kila mtu akitoka huko na siasa yake, anasema yake, mwingine anasema yake, na ni kuharibu na kuwatenganisha wananchi wa Kenya. Nakuomba baba, wewe nakuita baba kwa sababu nani baba ingine Kenya sasa isipokuwa ni wewe. Wewe ndio uko na fimbo ya kulisha, uwalishe wananchi. Ndio hii mambo ya mjadala huu, urudi chini, ukwamishe, wananchi wajadili kabisa. Na viongozi waje wakuone. Haya mambo viongozi wetu wa Kenya, ni mambo yanatuletea mambo ya kuona nini kinaendelea Kenya sasa. Ati mnamuona nyinyi viongozi, makamu wa rais na naibu wa rais anaenda anapiga magoti anaombewa na wanakanisa. Aidha sijui alikuwa anasema nini na Mungu, labda alikuwa anasema asamehewe dhambi kama anayo, labda alikuwa anasema niokoe Mwenyezi Mungu ndio aokolewe. Mimi sijui alikuwa anasema nini. Lakini nataka kuuliza ninyi wana Kenya Kwanza. Sijui kama mnaitwa Kenya Kwanza UNDA, mmebatizwa UNDA sasa. Ninyi naomba nyinyi, wakati wa uchaguzi kama kuna watu walimnyenyekea Mungu na kwenda mbele ya Mungu mkipiga magoti, rais wetu siku hiyo akiwa candidate na naibu wake akiwa running mate wake, mlienda mbele ya Mungu mara nyingi sana makanisani mkapiga magoti. Ndio Mwenyezi Mungu awakubali mpate kile kibali cha kuongoza Kenya. Na kwa hakika mlisaidiwa. Makanisa yote ilikuja karibu na nyinyi na mkasaidiwa, kwa sababu mlipomaliza mlisema kwa sababu ya Mungu alitusikia. Kwa nini huyo Mungu aliwasaidia na mna siku hiyo hamumuulize mnaende mumsaidie umsamehe Gachagua? Ninyi wa mahubiri wa kanisa, kwa nini hatuwaoni bila mlikuwa mnaombeana wakati ule wa campaign? Saa hii hata hatumuoni mkiita Gachagua upesi upesi mumuombe, ndio mumuulize yule yule Mungu mliyemuuliza wakati ule. Na Mungu wa wakati ule ndio Mungu wa sasa, na ndio Mungu wa kila siku na hata milele. Kwa nini hamuonyeshi muna uwezo wa kuomba na muna uwezo wa kusaidia wahubiri wale wengine ambao wanaombeana, ndio Mwenyezi Mungu asikie maombi yao. Haya mambo ambayo yako Kenya ya kumuondoa huyu, ya kufanya nini, ikome kwanza. Hata niseme imalizwe, kama kuna dhambi lazima ikaliwe chini ijadiliwane. Kama kuna makosa lazima watu wakae chini wajadiliane. Mwenye makosa naye nimwambie kiraka cha makosa ni kutubu dhambi. Hicho ndio kiraka cha kuzimba makosa. Kwa hivyo ninyi wana kanisa, hata nyinyi mnaonyesha Kenya mnatupeleka wapi. Kama hamwezi kusaidiana pamoja, muende mkaombe bila mliombea hawa wakati wa kushindi wao. Muende mkaombe hii kelele iko Kenya ikwishe kwanza. Haya mambo yaangaliwa kwa utaratibu na kwa upole. Mimi najua hii mambo yote hapana kwa Kenya, lakini tumeingilia hii mambo kwa sababu tumeona kiwango ikifika naibu wa rais anaweza kumwambia rais vile anataka kusema. Kiwango kimefika rais amenyamaza, lakini walio karibu na yeye wanatoa matusi mpaka unashindwa ni nini. Sisi tumeona hii ni ya kugawanya Kenya, na kwa hivyo sisi kama viongozi tutaingia, kwa sababu mjadala umetoka Kenya, umetoka kwa Kenya Kwanza, umeingia wapi? Kwa kitaifa. Kwa hiyo huu mjadala tunaoita mjadala wa kitaifa. Ninyi watu wa Mount Kenya, na waomba, shida hii yote nyinyi ndio mmejiletea kwa sababu hamjui siasa. Na mimi nimewaambia mara nyingi, mimi najua wengi wenu mnanitharau. Tharau mimi. Mimi sitaki kiti. Nilisimama siku zangu na niliweza. Nikaenda siku nyingi katika kiti changu. Na bado hata sasa mimi ni mwanasiasa anaweza kujikwea. Nataka kuambieni hamjui siasa. Kila mwaka contribution yenu inaweka nyinyi kwa shimo. Wakati wa Kibaki mlikuwa na chama, mmesema chama chenu. Mkawa na ushindi mwingi. Na mkaokoa uchumi wa Kenya.
Wakati wa Uhuru Kenyatta mlikuwa na chama chenu ambacho nyinyi mlijua ni chenu, na mkafanya kazi mkiangalia infrastructure, mabarabara, nini nini, reli, makwekwe katika bahari ya Victoria, ndio ninyi mlifika yote mkafanya nini. Reli karudi kwenda Butere, reli nyingine mpya ikatoka Mombasa ikaja Nairobi. Semeni nini mnasema juu yake, lakini iko na tunaiona. Mkiungana kazi yenu huonekana. Ninaomba muwe na chama ambacho mnakiamini. Mimi ni mwana Jubilee. Na nikiwa mwana Jubilee, nikikuuliza mimi wewe naweza kuja Jubilee. Iko na wazee watakaa chini, watafuta muongozo, tuungane na makabila yale mengine, tuungane na vyama vile vingine, tuungane na marijo ni yale mengine, kwa sababu shida zetu watu wa Mount Kenya. Hapana shida za Nyanza, hapana shida za Western, hapana shida za Coast, kila watu wana shida zao. Na wakikaa kikwao watajadili yao. Dio interest, mahitaji, mauzaibu ya wananchi iweze kujadiliwa kwa kija moja. Kutengeneza chama kimoja, si ukabila. Nani amedanga nyini ni ukabila? Wacheni upuzi na uongo wa kuambia ati mtatishwa mtakuwa 41 against 1. 41 against 1 ni kusema nini hiyo? Hiyo ni uongo tu wa Charlie Chaplin. Kwa sababu 41 against 1, nani mlikula naye ugali kwako jana? Si ulikuwa na wewe peke yako na watoto wako na bibi yako. Wale wengine kwao kila mtu boma yake. Walikuwa 41 against 1. Alikuwa kila mtu kwao. Na ikifika ni madhaibu na mahitaji yetu, kila watu wana mahitaji yao kwao. Na ikiwa siasa yetu inaendeshwa vile inaendeshwa, unganeni mtengeneze chama kimoja. Na msiogope kuambia mtakuwa 41 against 1. No tribe has told you that. Lakini always you are told and you are the preacher. Ndiyo ninyi mnahubiri zaidi. 41 against 1. Afadhali muwe na chama chenu. Mnajikishikilia hivyo. Mnapokwenda kujadili na wale wengine, wajue mnakuja mkitoka wapi. Juzi mlikimbia, mnapiga chama chenu, mnapiga viongozi wenu, sisi Mount Kenya, toko kera tena. Uyu mkazima utambuka mapema asubuhi. Sasa nani analia pa mapema? Si ni nyinyi. So hii siasa mimi nikiangalia sana. Watu wa Mount Kenya, mnipende msinipende, muna contribute kuharibu siasa ya Kenya. Muna wajibika sana nyinyi. Na mnachangia sana kuharibu siasa ya Kenya. Haja ya pesa ni nini? Kila mtu akisikia pesa unakimbizana naye huko. Huyu akisikia kabiashara unakimbizana naye huko. Tofautisheni biashara na kazi zenu na siasa. Siasa ni fimbo ya kujikinga katika mambo yenu ya usalama ya mambo yenu. Ikiwa ni ya biashara, ikiwa ni ya ukulima, siasa nzuri huzaa mazao mazuri. Moja alituambia, siasa mbaya, maisha mbaya. Lazima saa nyingine tukiambiwa mambo kama hiyo na wazee kama wale, tuwe tukikumbuka. Aliacha hiyo sauti, tuwe tukiitumia, tusije tukaangamia. Nafikiri sasa kusema mengi. Hapana, nataka kusema kidogo ya Gachagua. Gachagua, nataka kuambia wewe. Gachagua, usione kama siasa umepotea. Usione kama siasa imekuondokea, ni wewe utajiondoa kwa siasa. Na mimi nataka kuambia wewe saa hii, nikiwa rafiki yako na mimi ni mkubwa kuliko wewe. Na wewe ulikachagua, sema ukweli, tunajuana na wewe sana. Hata wakati ulikuwa pia wa Uhuru, nani alikuwa karibu na wewe? Wakati tulikuwa tunakujanga ofisi yenu, na Ruto yuko hapo, na Makto, na mimi, na Uhuru, tulikuwa tunaenda watu waine. Kwa nini? Silikuwa ninakukutanga huko wewe? Nitaka kwenda kwa local government. Nani nilikuwa nakuta huko? Si wewe mkiwa na Uhuru? Mimi najua nyinyi mnajuana sana. Na hii siasa ya watu wetu ya unafiki, hiyo siasa si siasa mzuri, mtaharibu. Gachagua, nakuomba leo, hii mjadala wachana naye. Iondokee. Kama ningeulizwa uwe jenga Mungai, ningepelekea rais barua ya kujidhuru, ya kujisuru. Na umpatie speaker wa National Assembly. Kambira hii debate haijaanza kesho,
uwe Gachagua si naibu wa rais tena. Si naibu wa rais tena. Yeye ni mwananchi wa kawaida. Na ukisikia nikikwambia hiyo, najua ninakwambia kwa nini. Najua ninakwambia hayo kwa nini. Wachana hii mijadala, ukatolewe nguo, na wewe najua una uwezo wa kuwatoa nguo kwa sababu pia unawajua, lakini wazee hawamwagi maji mbele ya nini? Ya umati. Jifanye mzee kutoka leo kama mimi ninaulizwa. Na mimi ukiona ninakuharibu au ninakupotosha, sitaki kusema unisamehe, hapana, kwa sababu mimi najua njia hiyo kuna kitu mimi nataka kuokoa. Ondoka. Resign. You know, avert that debate. Na prematurely ikwisha kabisa. Ndio maneno ya Kenya ianze upya. Na ni wewe tu unaweza kuifanya ianze upya. Usimwachie rais achukue mzigo peke yake. Hata achukua nusu ya mzigo pia. Kumwambia aende akamwambia wale wakatae na wakikataa. Wewe una suluhisho pia. Toa suluhisho lako. Nasema Mungu awabariki sana. Tunataka Kenya jema, Kenya yenye amani, wananchi waishi kwa amani. Hatutaki kurudi huko nyuma pale tulitoka, tulikuwa tunasifu ukabila, tunasifu ukabila. Tukisema ukabila ndio tumetuharibia Kenya. Ni tangu lini tutakuwa watu ambao ya grown ups, ni watu wanajua nini na nini. Ndio tujue neno ukabila haitatumiwa kwetu tena, ni ya kutupotosha. Mimi nasema waandishi wa habari ni asante sana. Nasema tu hapa. Niko na maswali mawili. Yeah. Hii mjadala tunaona inatusumbua sana hapa nchini Kenya. Mm. For example, iende ifaulu. Mm. Gachagua awe impeached. Mm. Ama iende Gachagua aendelee kuwa naibu wa rais. Mm. Siasa ya Kenya itabadilika aje? Alafu pia kingine ni mambo na Wakenya saizi wamechoka na siasa. Mm. Unaona Wakenya kila saa ni impeachment, mambo nyingi. Unaona kama inamwadhiri aje Mkenya wa kawaida? Waje niseme, wazao sitaki kusema ikifaulu itakuwa nini, isipofaulu itakuwa nini. Mimi nataka kusema siasa hii ya kumuondoa Gachagua imeharibu Kenya. Na ikifaulu itaendelea kuharibu Kenya. Na ndio kwa nini nimwambia Gachagua jizuru, uanze upya siasa. Na wale wanakusukuma, kaeni na ile mmefanya. Gachagua amewaondokea. Tuone mtapiga nani sasa. Kwa sababu hii siasa kikenya, si siasa njema. Sasa ukiangalia watu wa Mount Kenya wanasema, hai, sisi tunaona haa watu wamejiunga na hii kitu. Mulikuwa mnaita nini? Mulikuwa mnaita Pentagon. Ni Pentagon ni inakuja kupiga watu wetu. Hapa hakuna Pentagon. Chama cha Kenya Kwanza, kikiweza kuita vyama vingine na waonekane ni nini na waungwe, msije mkasema ni nini mnanyemelewa. Wana sababu yao ya kufanya hivyo. Na ninyi sababu yenu ya kuwaonyesha hamjui kama sisi. Na tutawaonyesha hamjui kwamba hamjui. Dhambi ambao iko Kenya leo, hata mkipaka mafuta. Au mumwagia asali. Au mumimwagia theruji. Haiwezi kuwa safi. Hii mambo madhara labda kwa wananchi wa kawaida. Kwa sababu kutoka jana tumesikia wana wabunge wakihubiri amani. Unaona kama iko na madhara yote? Hiyo ni amani ya uongo, ni unafiki mtupu. Mnapomuingilia mmoja wenu na miaka hata miwili hamjamaliza. Hiyo ni mtego mlikuwa mmemwekea. Na sasa inanikumbusha, Gachagua ulikuwa umejifichua tangu siku ile iliwekwa makamu wa rais, naibu wa rais. Mtego yako iliwekwa hapo. Ukakosa kujua. Na kuna ndugu zako wengi katika Mount Kenya walijua hii mtego. Hata labda wale wa makabila mengine na vyama vingine hawakujua, lakini watu wa Mount Kenya walijua hii mtego. Kwa hivyo Gachagua usiogope, labda hata huna thambi hata kidogo, ni mtego uliwekewa bila wewe kujua. Kwa hivyo mfahamu siasa, unapoingia barabara, ujue utavaa nguo gani ukienda huko. Utakapokwenda kucheza hiyo wimbo, ujue utaucheza na staili gani huo wimbo. Kuna kitu mlifichania nyinyi wenyewe kwa wenyewe, watu wa Kenya Kwanza. Hii ni siasa mmeamusha, na hii siasa yenu ikikosa kuangaliwa, itaharibu Kenya. Labda kwa sekunde mbili, labda uzungumze na Wakenya. Mimi wa Kenya, ndugu zangu, mimi naomba kitu kimoja. Nawaomba mjue kwamba mna serikali Kenya. Hata ikiwa ni serikali ya Kenya Kwanza, hiyo ndio serikali ambayo mnayo. Mna rais mmoja tu Kenya. Na rais huyo ni mmoja tu, na hamna rais mwingine. Na ndiye aliyo na fimbo
ya kuturudisha pamoja kama vile mchungaji anawarudisha kondoo wake pamoja ili waweze kukula na kushiba.